pia tunajua kwamba mchungaji wetu kiongozi na familia hawapo. Kale turazi yuko umuyobozi wacu mukuru mujango wewe na wale. Kumbe kuna wawakilishi alafu mimi sijaona. Arabaserukiye umujyango njyaga bangore ariko baje. Tafadhali msimame ili muwakilishe familia. Kumbe tuna bado tuna hazina hapa ya familia mchungaji. Tunachafiti abantu baserukira umujyango mchungaji. Nuko tunafurahi kabisa kuwa katikati yetu. Tunanezerewe cyane kuba bari kumwe natwe. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Basi karibishe mzee wetu hapa Bishop, tafadhali. Bwana asifiwe sana. Amen. Lakini pia tuwakaribishe viongozi wasimame walisalimia kanisa. Reka tuwagurushe abayobozi b'itorero bose aho bari bahaguruke na bene baramuke itorero. Sasa tutambue wageni walioko miongoni mwetu asubuhi ya leo. Kumenya basi sibo batugendeye bari muri twe. Tafadhali kama wewe ni mgeni, karibu sana, tunapenda kukukaribisha. Sawa, kama umeshiki ni vizo kwa guru kwa kwa mtwakire. Na tena tunafurahi kuwa na wewe leo. Kwanza tunaweza kuwa tu kumwe nao kumsoro mosi. Tafadhali msimame mahali ulipo. Tunasema wewe uaguruka tunakuona. Hallelujah. Amen. Yes. Tumusungue uje mbele. Weka tukugole ujali mbele. Kutano wakuwane vizuri na wewe wawane vizuri. Mungu atishikiri kuwane neza na wewe wawane neza. Hallelujah. Amen. Karibu sana. Basi utakupa Mike na utasema jina lako, umetoka wapi. Kiwa sawa kweze Mike, ubugi jina jawe, kana tugire na uturuka. Amen. Amen. Wayare umenitendea Bwana siwezi kusahau kwa kuwa yote Bwana ni mshuhuda. Wayare umenitendea Bwana siwezi kusahau kwa kuwa yote Bwana ni mshuhuda. Amen. Nani nanyezewe kuwa ndiraha. Na iyo anasema anafurahi kuwa yupo hapa. Nagine ganda na kwe kure. Yupo hapa metoka mbali. Chesha mfuzati kutimana ya kote ni jiza. Na dumani metanguleza kusema yale Mungu leo tenda ni mazuri. Masamro ngrinin bin hako ama samake. Masai shina saba, so masaba machache ambapa mesafiri. Kwa nishe kutima ugiha anga shika mahoro. Unapo na sehemu kufika salama. Ushini nana. Nikushukuru Mungu. Na lombaha ya mriki entamchi. Anatoka Kentucky, sete Kentucky. Mugano anapo yuri. Ndaje pa mrimishuri Iowa. Ametoka Iowa. Tunaanza nifenda ikeza. Jina lake ndio Daikeza. Kama na kudati mbara mliki Kentucky. Kama nilivyosema naishi Kentucky. Na nenzo yuko na nami ni Musi. Neno la furaha kwa kujana Kristo leo. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Basi tusimame tumkaribishe mgeni wetu. Tuaguruke tumaki msechi wacu. Yale umenitendea Bwana. Thank you.
Hallelujah.